Sasa sasa hii Ruto amefika mwisho, wametafuta Raila Odinga. Hii Kenya bwana, tusipotoa tu hii ujinga yenye tunakuanga nayo ya ukabila. Hii Kenya tusipotoa tu hii ujinga yenye tunakuanga nayo ya ignorance na ujinga mwingi yenye tunawekanga kwa akili, especially watu wetu wa Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya ndio walitoka kwa barabara wakisema atereneke tweta. Sasa saa hii atereneke tweta imegeuka. Sasa mnaanza kusema sijui Raila amefanya nini, sijui Raila ni msaliti. Bwana kama huku pigia Raila Amolo Odinga usitulaumu. Kama huku pigia Raila Amolo Odinga usilaumu Raila Amolo Odinga. Kila mtu aliye mahali alipigia kura. Kila mtu aliye mahali alipigia kura, usilaumu Raila Amolo Odinga sijui oh baba amefanya nini, baba amefanya nini. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga na mimi sijalalamika. Wewe mwenye haukumpigia kura, wewe unalalamika amekusaliti nini?